unapoziona hizi. Sio unavaa nguo zako na kuambia tangu nyumbani umegeuza unabisha. Angalia mgongo wako. Angalia huku ndo mbele, si unanielewa ndugu yangu? Na sijui hata kama hata boxer umevaa wewe. Boxer nimevaa. Subiri sana kuangalia. Rono. Umeona sasa ndugu yangu? Hii ni siri yangu lakini ndugu yangu hujavaa boxer nimevaa. Hujavaa boxer. Rono. Nini sasa? Huu mti wa shule. Mti wa shule. Mti wa shule. Mti wa mti. Mti unakaa huko mabondeni ndo baba yake ndio alipo huko. Mti wa shule. Mti sio wa shule. Mti wa shule unataka Ubishani? Kwa nini sasa? Mti wa shule. Sio mti wa shule. Kwa nini mti wa shule? Kwani kuna fence hapa? Ndo maana naona hata maua amestawi kwa sababu wanafunzi kumwagenea sana Kumbe nimekuelewa ndugu yangu. Ile mambo mengine nitaweza mimi. Sema sasa hivi najua kali, acha tupumzike kwanza kidogo bwana. Tukaa vizuri basi na mbona mapepe? Hii nini tena? 66 ndugu yangu. Hizi 99. Hii ni 66 ndugu yangu kama inavyoonekana. Hii 99. 66 ndugu yangu, mbona kwambishi wewe? Wewe ndio mbishi. Hii ni 66 inaonekana ndugu yangu. Sema tusibishane sana ndugu yangu wakati msomi anaonekana. Tutotoka kama mzee mjomba wewe. Ngeta wote wewe bana mbishi hata nishike mimi. Bwana si hapa tunabishana muda wote ambao tuelekeza. Mimi hizi hapa nazoona kabisa 66 ndugu yangu anasema 99 vipi? Hem mjomba tuambie bwana. Hiyo ni angalia. Hii ni 66 mbona kwambishi wewe? Hem mpe mjomba. Mpe mjomba tuambie bwana. Wewe vipi? Mjomba. Wangu. Blaza. Hem tuangalizie bwana. Hapa si tunabishana tangu tulipotoka huko. Mimi nasema 66 ambayo inaonekana na kwa upande wake yeye anasema 96 vipi sasa mjomba? Hem tuambie bwana. Hii hapa. Umesema nifanyaje? Yaani kwa upande wangu mimi nikiangalia naona 66 ila kwa upande wake yeye akiangalia 96. Hii vipi inakuaje mjomba? Ndugu yangu mimi nakwambia huyu mtu bwana atatoa majibu wote sasa hivi. Mjumbe unasoma. Na mimi nakwambia lazima mimi nitapata hapa majibu ni 66. 99. 66 ndugu yangu. Mjomba, tunaomba tugie majibu ambayo kamili na kwa wewe itai na mimi natoa majibu ambayo stahili. Mjomba tugie basi. Ngoja niende nyumbani nikawasomee nitarudi